mbele yenu. Mara mtaona punda amefungwa. Na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwauliza sababu jibuni Bwana anawahitaji. Mara atawatoa. Hayo yalitendeka ili kutimiza neno la nabii aliyesema. Mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni mpole na amekaa juu ya punda na mwanapunda. Mtoto wa punda. Basi wafuasi wakaenda huko, wakafanya kama Yesu alivyoagiza. Wakawaleta punda na mwanapunda, wakatandika nguo zao miongoni mwao, naye akaketi juu yake. Wengi wa umati wakatandaza nguo zao njiani, wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza katika njia. Wengi sana waliomtangulia na kumfuata walipaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Alipoingia Yerusalemu, mji wote ukastuka. Wakaulizana, huyu nani? Watu wa umati wakajibu, huyu ni Yesu nabii wa Nazareti ya Galilaya. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Leo tunasherehekea Jumapili ya Matawi. Na tunaposherehekea Jumapili ya Matawi, tunasoma kwanza safari ya Yesu.